Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate story, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Karibu kwenye Genex Online TV, subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi wa kwanza kupata habari na matukio mengi zaidi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo. Hapa hapa kupitia Genex Online TV ni sehemu special, ni sehemu pendwa, lakini pia vile vile ni sehemu ambapo sisi tunakuletea kile ambacho wewe unakihitaji. Moja kati ya mchezo mzuri zaidi katika michuano ya Nedbank, ambapo klabu ya tunaita klabu ya Kaizer Chiefs inaingia uwanjani kukumbana na klabu ya TS Galaxy katika mchezo wao ambao ni adhim kabisa, mchezo mzuri ambapo leo tutayaona mengi sana katika mchezo huu. Kila mmoja ana yake ambayo anatamani kushuhudia. Je, ni kwa upande wa TS Galaxy au ni kwa upande wa timu ya Kaizer Chiefs? Yote kwa yote na kukumbusha tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi upate details za habari na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo. Hii ni sehemu moja wapo special zaidi kufahamu kile ambacho roho inakuwa inapenda. Najua natamani kujua ni kipi ambacho kinakwenda kujiri. Je, ni Kaizer Chiefs ambao wanaweza kuibuka na ushindi huu au ni kwa upande wa TS Galaxy? Natambua hilo, basi wakati wako ni kusubscribe, like na kucomment kwenye YouTube channel yetu ili mradi wa kwanza kupata habari, details na matukio mengi kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Hii ni Genex Online TV. Ciao.